Amen. Amen. Kwa majina naitwa Margaret, Mongina kebaso. Kwetu skimu na siongo karibu na isoge, ama kineni. Mimi ni mwalimu, but nili decide kuacha mwalimu, mtajua kwa nini niliacha mwalimu. Nilikuwa mgonjwa sana. Nikaanza blood pressure. Wenda hospitali, nikapimwa, nikapatikana, nikona arthritis. Nikona high level of cholesterol. Cholesterol ni mafuta mingi kwa mwili. Na hiyo mafuta sio mzuri kwa mwili. Ukikuwa nayo, mizipa inafungana alafu, unapata heart attack. Kazini yangu akaniambia, na yeye pia ni pastor. Akaniambia, kuja. Toka Nairobi, kuja tufanye nini? Tufanye maombi. Akanielekeza, nikamwambia nitaombewa na nani. Kwa sababu nimejaribu kuomba, omba na kuombewa hata na waombaji, lakini sijawahi pata uponyaji. Sasa nikaona, heri nikae kwa madaktari. Akaniambia kuna pastor mmoja. Anapatikana wapi huko Mongina. Anaitwa Pastor Ogetonto. Ako tu pale. Nikatoka kama niko na imani, nikakuja nikafika kwa pastor akaniambia kitu utafanya utaanza ku do fasting. Mimi sikuwa najua ku fast ni nini. Nilikuwa naisikianga tu. Kwa ajili mimi nilikuwa naenda kanisa la SDA. Bas, nikaanza ku fast, nikamuuliza sasa fasting ni wacha akanieleza vile nitafanya. Not dry fasting, partial. Nikajifunza. After 2-3 days akaanza kuniombea. Akaniombea mara moja, mara ya kwanza, mara ya tatu. Akaniambia acha kukunywa dawa for 1 week uende ukapimwe. Nikaacha hiyo dawa, nikaenda nikapimwa. Nikapatikana sina blood pressure. Iko normal. Hadi wa leo iko normal, niko sawa. Sikunywa hiyo dawa nilikuwa nakunywa kila asubuhi. Kabla sitakunywa hiyo dawa naanza kutetemeka mwili wote. Choto ndio hiyo natetemeka na kimbia hospitali kwa daktari. Sasa hakuna kitu kama hicho tangu hiyo siku. Kama hiyo wakati. Nikaenda kupimwa arthritis ikapatikana imeisha haiko. Amen. Nikaenda kupimwa cholesterol, cholesterol haiko. Mimi nilikuwa mnene. Nilikuwa mnene kabisa. Hata akaniombea mwili wangu Mungu anireduce. So, mwili wangu uka reduce. Amen. Saa hii hata ninaendelea ku reduce ninashukuru Mungu. Amen. Kuna wakati nilikuwa napimwa nikaonekana kama niko na virusi ya HIV. Nikapewa dawa. Nikakuja pasta akaniombea. Tena akaniambia sasa kitu tutafanya, nitakuonyesha kuna mlima iko hapo tuende tukaombe. Tukakuja hapa tukaomba. Ilikuwa inaonyeshanga negative sayine, sayine inaonyeshanga positive. Sasa vile nilikutana na Pastor Samuel, akaniweka kwa lesson class. Tukasoma siku mbili. Nilikuja hapa nika fast for 5 days. Tukasoma kama siku tatu hivi siku nne. Akaniambia hiyo si uonjo uko nayo, hiyo ni mapepo, ni shetani, ni kitu umerushiwa. Tukaomba, nikapona. Amen. Nikaenda hospitali, nikapimwa, niko negative. Amen. I'm free. Amen. I'm free and I continue praising God. Amen. Hata nilikuwa naambia daktari anani auto akuwa naamini. Siku yenye nilienda kumwambia mimi I'm free, sijawahi kunywa dawa yote for almost 3 months. Aliniambia hakuna kitu kama hicho. Kama imeandika positive ni positive. So mimi nikarudi kwa daktari nikamwambia wewe nipime mimi sitakunywa madawa for 3 months. Nipime tu kwa sababu kama utakunywa hiyo dawa for 3 months lazima hizo virusi zitafanya nini? Zitaonekana. Asikuonekana. Nilikuja nikaambia Pastor Sani mimi nimepona, sina ugonjwa yoyote. Amen. Akasema Mungu amekushughulikia. Hata vile nilikuwa nakaa, nilikuwa black, eh? Nilikuwa sina nguvu, sikuwa najisikia, lakini vile nilikanyaga hapa na nilikuwa nimepata uponyaji mwingine kutoka kwa Pastor Getonto, uponyaji wangu iliendelea, naendelea kushukuru Mungu. Sasa nikadecide siendi kusomesha shule, hata niliitwa shule ya kusomesha ya international school nilipe 100,000. Nilikataa.
Nikasema mimi naenda kufanyia kazi Mungu kazi. Basi akaniwekelea mkono akaniambia sema kipali chenye unataka kwa ajili Mungu amemwonyesha ya kwamba anataka kunipatia kipali. Nikasema mimi sisi Mungu aliniponya nataka kuombea watu wenye wa, ni wagonjwa. Nikaanza kuombea watu wagonjwa. Ninaendelea tu pole pole. Hata kuna watu wametoa ushuhuda kanisani huko mwetu ya kwamba vile niwaombea wamepona wanasikia vizuri. Kwa hivyo mimi naendelea kushukuru Mungu, naendelea kushukuru huu mlima na kujanga hapa every Wednesday na kuja kulilia Mungu na kumpatia asanti. Mtoto wangu niliachwa na mume, mtoto wangu alikuwa from 3 months. Sasa hiyo kijana ako 21 years. Hallelujah. Nilimsomesha ako 21 years ako Qatar. Anafanya kazi. Hata yeye alikuwa ameyeukia alati anasema yeye ni Muislamu. Nikasema uwezi kuwa Muislamu. Alislimu, anasema slimi. Nikamwombea, nikamwambia vile ninakuja hapa nikaomba. Sasa hii kijana amegeuka, ameniambia yeye anafuata Mungu. Kutoka tu hapa hii mlima ameniambia yeye anafuata Mungu. Kwa sababu nilikuja hapa kila Wednesday nalilia Mungu na mwambia mtoto wangu asikue Muislamu. Watu hata ile country hapo ni Waislamu. Hakuna Ukristo. Sasa hii mtoto amegeuka, analilia Mungu, hata ananiambia Mungu amenisaidia, wacha tuendelee kuomba Mungu. Kwa hivyo hata hiyo nashukuru Mungu. Mume wangu hapo ananiongelesha, alianza kuongea, hadi hata amenitumia visa ya kwenda America. Lakini sitakubali nienda America. Kwa nini? Kwa ajili nataka kwanza yeye akute hapa, akue delivered, amjue Mungu. Hata nikienda America, mimi naenda ku preach the word of God. Mimi siendi kufanya kazi yoyote ya binadamu. Mimi naenda ku preach the word of God. Ndiyo Mungu aendelee kunipigania na kunionekania maishani. Kwa hivyo mimi nashukuru, nashukuru Mungu kwa Pastor Wetonto, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa Pastor Sami, nashukuru Mungu kwa Bishop Concepta, na hii mlima ninaishukuru na naendelea kushukuru na nitaleta watu, nitapeleka watu hata huko Mongina Church. In the mighty name of Jesus, I thank him, I thank him, I thank him. Amen. Be blessed. Amen. Nilikuwa mgonjwa na umwa hii mgongo hapa, inside. Hata miguu ilikuwa nzito. Lakini vile pastor ameomba, nimepata uponyaji immediately hapo hapo. Hallelujah. Shukuru Mungu juu ya hiyo. Amen. Asante. Oh, kuna vitu zingine nimesahau. Sikuwa najua kuongea in spirit or in tongues. Now I can speak in tongues. Hallelujah. I was saved, I can be able to talk in tongues. I asked God to give me a discerning spirit. Amen. Mungu akanipatia discerning spirit. Amen. Hata ninaona kenye kinaenda kutendeka ama Mungu ananionyeshanga. Kwa hivyo mimi naendelea kushukuru Mungu na kumuinua, sitaacha Mungu kwa maisha yangu. Amen. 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 Hallelujah.